Unajua muungano wamekuwa ni Yesu Kristo. Hii muungano tena amenipatia shamba ile tukijenga liko na makao. Unajua makao yalileta makao ya kudumu. Ardhi ni haki yetu. Haya. Sasa kitu ninaweza kuomba muungano hiyo mwaka hiyo ijayo. Sisi tuendelee na usemu na tupate permanent houses. Saving is one thing. This watch 20 years to come, yes. Saving is to continue. Saving to continue. Okay. A mungano is watch. Mungano inatoa ubinafsi ndani yetu. Unajua hivi? Kama nilianza hivi, mkifuata slogan ya mungano. Slogan, mungano, nguvu yetu. Ardhi na makao ni haki yetu. Kweli, ubinafsi ni adui ya maendeleo. Tukiwa na ubinafsi, tunakuwa na adui maendeleo. Ingili shilingi sevi. Hata mungefanya hata kwa mwaka kumi. Mwaka 20 ni vizuri tufanye hata sherehe tukumbuke. Na ndio wale wanaingia, kwa maana mungano ni kama supermarket, mtu naingia wengine wanaondoka. Na wengine wanaingia, si ndio? Na waanze tu kuelimishwa kila wakati. Hata hii mambo ya exchange iendelee. Isipokuwa sasa hatujui pesa ni nini, lakini mambo ya exchange ndani iendelee. Tuendelee hata ya ndani, kiundani, niende Mombasa nimeambia watu wa Mombasa saa hii sisi tuko hivi. Nairobi inaenda na maji. Njia gani tunaweza kusaidia watu wetu? Tena ya pili. Kunayo mahali nilisahau. Mungano tulikuwa wengi, wale watu wetu wengi wameenda. Na kama mtu wetu hata ya mungano wameenda, tushikamane mkono. Sisi tuende hapo kama mwana mungano, pengine hapo Murang'a. Watu wa Murang'a wengine wajui mambo ya mungano. Tukienda pamoja sisi, hata kama ni kigo tuko na furaha, kwa maana siku yake imefika, naenda na sisi tunamsindikiza. Tuimbe nyimbo yetu ya mungano. Tuwakumbuke hiyo jambo. Akiwa kianguka, tunaenda pamoja. Hata kama gari ndio tunaweza kupata namna gari, mungano na tutahidi kuwe na basi. Ili kitu ikitoka Nairobi tunaenda. Na iende mpaka rural area. Bila wakati mlianza kuenda wapi? Tuenda mpaka Nyanza, si kwetu mlianza, na tena kwanza unfinished job ndio mbaya. Tuanze kazi na tumalize. Na tukutishe hadi na gari. Ingine wetu. Kwa mabawazi wajibu.